If someone has been awarded salary, there is no way you can reduce that person's salary on the, under the excuse that he was wrongly awarded. Kulingana na ripoti ya thunguka ati maafitha forithi nimekuregwo mishara nyogucereirie maoni ngurani na kumenererio muthi abunge magituthura ndereti hiyo bungeini undu uria rigucungereirie muikariri gitu wa ruhonge ruru Johnston Kavurudi gukirirwo na kurio eherie giturwaini giki angikorwo ni aremetwo ni wira wake. I would urge Mr. Kavurudi and his team that this commission is such an important commission that if you have realized that you have reached your limit, please just exit and allow Kenyans to look for another person. Timu ya Kavurudi isiwe tu ni timu ya vyombo vya habari, iwe ni timu ya kuhakikisha kwamba hawa watu wamesikizwa. Uhoro wegiye mishara ya thi na mikarire miuru ya maafithaya ikioneka gukorwo igikirirwo na thirikari kuria abike mitaratara miega ya kuriha maafithaya. Leo afisa wa polisi analipwa kati ya shilingi 15,521. Ukiweka zote kwa pamoja 15,521 atapeleka wapi? Ni chakula chako cha mchana, Mheshimiwa Speaker. Ana watoto, ana bibi. Shule, hawajui watoto wao wataenda shule gani? No na kule uguo, thirikari kugerera minister wa ugitiri wa theine Fred Matiang'i. Ni age ile kiene muhuhu uyo na kuga meikarire na merutire ya wira ya maafithaya ni kugashirithio. We need to improve the conditions of our police officers. That one we need to do. And what is interesting about this is that all of us are aligned on this. The president is very committed to this. There is nothing the president pays attention to more these days in security than paying attention to the welfare of our police officers. Miariyo na ya Matiang'i ni njitito wabaru ni mutafania wa mihangome ministeri ineno ya ugitiri wa athine Patrick Olentutu. Uliorega nite na muhuhuoshio. Kuna mshahara ya ofisa yoyote ambaye itakatwa. Lakini kila ambacho tunafanya, tunataka kucomputerize our systems so that tunaweza kujua ni nani ameitimu kwa masomo fulani. Muhuhuoyo ni urasho gereye maafitha matiganete. Makoruo magithia igotine kuregana na uhoroyo wa kuregwo kwa mishara. Gilifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.